Hii ni ile show inafanya wago wawawa. Kwa lugha tuna flow tuko sawa, cheki magestwa power. On air tuna fly mabawa, paka power. Hii ni ShengTalk kama Kawa. Karibu tena Jo. Episode Kobole hapa ShengTalk kama Kawa. Kwa mimi naichukulia kama blessing, manake ndio kitu ambao nafikiri every artist anaweza penda kuweza kufikia watu wa mashinani, watu wa uptown, watu wa kila sehemu, sio? Hata the last thing mtu utaka kushikwa ni ukiwa ndege. Unajua umeshikwa ndege. Unashindwa je uji protect place na goma au kuja kwa kusema. Ama fiche mali. Ama night runner wame demand recognition. Yaani wameambia gavana aje zo hii design ya night run ni car sport. Madam ana mimba. Lakini huyo pastor ati anamuombea jo anamkanyaga kanyaga tumbo jo anambuga mabuti. The only thing naogopa kudish jo ni nyoka. The rest ni za kula. Nyoka ni za grow ndani ya tumbo. Venye siku hizi kuwa si kila mtu pale anajita pastor kwa na intentions poa. Nakumbuka nikiwa mles tukisema kukuchu yangu ilikuwa gani story nafuta. Kukuchu kigonga kidole baba. Hizo madansa muona pia hao ni wasi wengine wana struggle tu bado kwa hii industry. Hii concert ina Gomez ki ni kapatano. Na mimi najua nyinyi mweze enda hapo kupia na kapatano. So hii ama hiyo mwafu naweza enda hapo na kapatano. Hiyo ni rent. Atakuja YouTube hiyo. Sheng ni kitu hiko. Ni kitu hiko. Lakini unacheki mse anachukulia ati Sheng ni kitu ya ghetto. Raia wamepigika, uchumi wetu ni hafifu, kesi zishi kwa polisi na pia kubwa na chief. Mazingira yetu ovyo, tumezungukwa na uchafu. Vumbi na mitaro panya kombami kwa maarufu. Eka moja nyumba 10,000, chumba kimoja watu 9 ghetto. Hakuishi visa biadabati inatumika paka na watoto miaka 8. Kata siku 7 za wiki wapo na ukula chini ya mara 6. Mara ya tangono sambaki raisi mume anampata na wake 5. Mke alikadhalika utadhani kuna mashindano. Kwa vya mimba yoso kitu ni huduma unapata kwa zaidi hospitali 4. Huyu akitoka na ingia mwingine ulevi upatikana baada kila mijengo mitatu. Juzi tumezika wenzetu kisa ni pombe haramu. Visa vya huni ndo mziki jana kulangushwa wawili mwendo saa 1. Kila leo tunajionea vioja ni noma kila siku huku kwetu vioja. E bwana, gozi gozi kwa mitaa, gozi gozi kwa mitaa, gozi gozi kwa mitaa. I don't trust you, I'm sorry, I think you need to go. Ain't nobody stopping me till I reach my goal. And so I'm reaching out to these masses. Man, I think they really need classes and lessons on how to handle life, cause it seems to me that they crash.